Yo, what up? Yeah, street react apa ibu? Street react back. Cara nak um si big girl fanta pun nak berayu. Cuma lihat mau makan ni leh umsani. Leh ni boss na, diamond, platinum, Simba mwenyewe. Simba mwenyewe wako na. Wako na ngoma mpya apo ipo inajita aje. Umeifahamu? Umeiwatch kwa by Coco. Mimi niliwatch kitambo. Umeiwatch hivyo imetokea? Nilikuwa nishaichungulia na project 2. Eh, kama wewe ni mpya kwa channel, subscribe hapo chini. Na pia kwa reaction. Tuko na dance. Mi dance challenge imetolewa ama ni vikani? Tu ni challenge tu ya TikTok tu challenge tu. Ndio hiyo hivyo. Chezewa icheki. Ni hatari unajua tu. Challenge. Ya hiyo ngoma ya Bai Koko, ngoma hatari. Unachukua mtu hapa hapa tu ni hatari. Om seven yana shikilia hiyo kiuno. La mia de denge tu flex denge kama umeona huo mdenge design yako ala eh enyewe wasanii wame tuendelee kuwatch mzee.